Bwana kinyonge sana leo. Naona ametoka kinyonge sana. Pamoja na kufuzu ila kinyonge sana. Zile shangwe zimepotea. Kulikoni? Tuanze na kwako. Mimi nasema kwanza mshahara mashabiki ni ushindi. Kwa hiyo umeona mashabiki wametoka kinyonge kwa sababu tumekosa ushindi. Lakini tusiwe kinyonge kivile kwa sababu tumevuka hii hatua. Kwa sababu kubwa ilikuwa kuvuka. Yeah. Kwa nini mnahisi kwamba mmekosa ushindi? Sio kwamba ni mbinu za mwalimu kwamba kuweka energy, mna michezo mingi sana wiki hii. Na ndio maana mimi nikasema pia kwa sababu unajua mwalimu ana mifumo mingi sana. Na ukiangalia tulikuwa na 100% za kufuzu kwenda hii hatua ambayo inaofuata. Tulikuwa na 100%. Ndio maana umeona mwalimu alivyochezesha kikosi tofauti na kikosi ambacho tulichezesha kule. Kila shabiki leo alikuwa analalamika, mbona tusingecheza kikosi kama kilichokuwa kule, kwa sababu mwalimu yeye ndo anajua timu anatakiwa icheze vipi. Kwa hiyo jinsi alivyoingia na approach yake, matokeo yalikuwa haya. Mwisho wa siku kataka kuchange ili mradi tupate hata magoli, lakini muda ulikuwa shakuwa too late, tumekosa. Lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumevuka hii hatua. Yeah. Unahisi labda sehemu gani hasa mlikuwa mmezidiwa, mmebanwa zaidi uwanjani kwa mchezo leo? Mimi sijaona kama tumezidiwa kwa sababu hata magoli tumekosa. Magoli tumekosa mengi sana. Kwa hiyo sio kama tumezidiwa, ni miundombinu tu ambayo ya mwalimu alikuja nayo na kutokana na performance ya wachezaji ambayo imesababisha tumekosa magoli. Kwa sababu kama unavyoona kuanza na mastreka pale mbele kati tunaanza, lakini ndio maana nikasema ni approach ya mwalimu. Na leo katumia matatu ya upande wa mkono wa kushoto. Kwa sababu mwalimu nasikia kikosi chake anakitoa kwenye mfuko. Yaani ukiona ile mitatu ile ujue ndo kikosi chake kakipanga pale. Kwa hiyo leo katumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo tumia mkono wa kulia hapa pangekuwa na adhabu kali sana. Kwa hiyo tunashukuru tumevuka. Muondoka bila goli la mama. Bila goli la mama tumelipata ugenini kule. Lakini nyumbani mmeondoka pakavu. Ndio hicho mimi nasema, kwa sababu ukitaka kuzungumzia huko tutakubaliana na hiyo kwa sababu tumekosa. Lakini kikubwa tunashukuru tumevuka. Kwa sababu point ilikuwa ni kuvuka, sio magoli. Magoli yanakuja baada. Timu ilikuwa inahitaji kuvuka na tumefanikiwa katika hilo. Ndio. Simon, ubaya ubwela kapu la magoli. Kapu la magoli limerudi bila goli leo. Ubaya ubwela. Hili ni dhambi za ubaya ubwela. So yaani ubaya ubwela tumefanyiwa kweli na singizini, yaani wale wanalala namna hii. Kweli tumefanyiwa usingizi. Sasa wametuchezea mpira mmoja ambayo kiupande wengi mashabiki hapa ukiangalia nyuso zao wengi wanaondoka hawana furaha. Hata kama wamevuka hii hatua, wengi wanaondoka hawana furaha. Lakini wale ambao wanaondoka hawana furaha ni wale wa kukurupuka kwa ajili ya kuangalia matokeo. Kwa hiyo sisi ambao tunaifuatilia timu yetu, tunafuatilia mechi na mpira tumeucheza mguuni, kwa hiyo tunajua formula za walimu walizozitengeneza, nini mwalimu ameamua nini. Tulichokipata na kikubwa zaidi kushukuru Mungu tumevuka hii hatua, kwa sababu hesabu zetu kubwa ni kuvuka kwanza hii hatua ili tuendelee kuangalia benchi yetu la ufundi ni jipya. Ili kishavuka hii hatua tuendelee kulisupport zaidi ili kocha aweke vitu vyake pale, yani kachumbali nini, yani vitu vingi avitie pale ili tufaidi zaidi. Kwa ubora wa kikosi ambao ulionekana wakati upo ugenini na leo, ulitegemea kwamba leo mngeweza kutoka hivyo? Wengi hatukutarajia kama tunaweza kutoka hivi. Kiusema kweli leo tulitarajia tunakuja kupiga mtu chuma 5, umeona Lakini tulivyokuja sisi sio makocha, sisi sio benchi la ufundi. Benchi la ufundi wametoka huko wamepanga nao ya kwao. Na sisi mashabiki tumetoka huko tumepanga ya kwetu. Tumefika hapa tumekuta tofauti kabisa na tulivyotoka huko kuja kushuhudia hapa. Kocha ameamua kuchezesha wachezaji wake ambao wanajua kabisa, kwa sababu ana game nyingi zinazotukabili hapo mbele. Kwa hiyo kaamua kwa sababu ana advantage ya ugenini ya goli 3. Sawa, akaona bora atumie nafasi hii kwa sababu ya dakika ambazo zimeenda. Na tuna mechi nyingi. Hatuna uwezo wale Singizini hawana uwezo kutufunga goli 3 tena ghafla. Hilo litakuwa never. Kwa akaamua bora achezeshe baadhi ya wachezaji ili kuangalia game zinazofuata atamtumia nani na nani atamweka bench. Msimu huu timu 4 hatua ya makundi. Wewe kama shabiki wa Simba na kama role model wa wengine, niambie umelipokeaje na unajisikiaje kuwa mmoja wa timu 4 ambazo zinashiriki hatua ya makundi mashindano ya kimataifa? Cha kwanza nimehuzunika kitu kimoja tu. Kitu gani? Naiomba serikali popote ilipo pale, hata kama atanisikia. Ndio. Unajua Simba Sport tumefanya ili yani nchi ya Tanzania itambulike sana kisoka. Ndio. Hilo ni yani kwa mtu yote hata ukimuuliza. Sawa. Tumefanya Tanzania inaanza kuingiza timu 4. Sawa. Shirikisho 2, klabu bingwa 2. Sawa. Ndio. Lakini kitu kimoja tunachowaomba, tunaomba uwanja wa Benjamin Mkapa inapotokea mashindano kama klabu bingwa au shirikisho. Yani haijalishi Simba yuko klabu bingwa au haijalishi yuko shirikisho. Tunawaomba sana aanze kucheza Simba. Aanze kucheza Simba Sport Club ndo aanze kuutumia uwanja, afu wengine ndo wafuate. Yani kwa kutuheshimu.
Lakini si ratiba nyinyi ndio mnaipanga kwamba mechi yenu mnataka mcheze tarehe ngapi? Hapana. Kumbe Aisee, wakicheza wale mabwana, uwanja wetu unaona yani unakuwa mzito. Utazani tunakimbia kwenye maji Kokobechi, kwenye maji namna. Yaani wachezaji wanakuwa wazito kana tunakimbia kwenye maji. Kwa hiyo tunawaombea lai. Nikwambie kitu. Unajua kwenye mambo ya kufukiza ubani, watu wanaeka kimkaa kimoto kidogo tu afu unafukiza. Sasa wenzetu jana nasikia walifukiza hadi Magome. Uwanja mzima ukajaa moshi. Kwa hiyo yale mavumba yale yamebaki mpaka leo. Imesababisha hadi timu yetu leo imecheza chini ya kiwango. Endelea Simon, mimi nimeongea hilo tu yani. Kikubwa zaidi nipende kuambia tushukuru kwa hiyo mchezo umebadilika salama. Tuangalie mambo mengine yanayozidi kwenda mbele. Tukutane Tabora, wana Simba Sport Club. bwana, shukrani Pamoja sana.